Ukiwaona walikuwa wamevaa sare ama walikuwa wamevaa nguo tu za kawaida? Za askari. Walikuwa wamevaa nguo za jezi. Alafu walikuwa na ile rola ya risasi. Na walikuwa na mimi. Lakini kuna watu wengine ambao walikuwa juu, walikuwa na nguo ya askari lakini chini walikuwa wako na nguo vikoi. Na sura zao ni za Kisomali ama? Ah, watu kuna yule mkubwa, yule nilikuwa naona ni mkubwa wao. Ni kama ni mto, wengine walikuwa ni kama Wasomali. Lakini huyu mkubwa wao ni mtu amesilimu, si Somali. Okay. Lakini anaongea hiyo bismillah na nini hiyo maneno ya kiongea kwake si kama hao wengine.